kuna mtu yuko hapa ni mtu kanaji, ni mtu mwenye hasira, ni mtu mlevi, ametoa mimba nyingi, amekuwa kahaba, amekuwa mtu asiyefaa. Watu wamekusema vibaya, watu wamekuongea vibaya, moyo wako unasikia uchungu. Rehema ya Bwana imekufikia jioni ya leo. Rehema hii imekufikia jioni ya leo. Kama Paulo anavyotuambia ya kwamba nimepata rehema. Oh, mtu wa Mungu uliyeko hapa, rehema hii ni bure. Wokovu wako ni bure. Yesu anazungumza na wewe. Yawezekana ulikuwa mganga wa kienyeji. Ulikuwa mganga wa kienyeji. Umeua mamia kwa mamia ya watu. Umekuwa mkora kwa miaka mingi. Umefanya mambo yote mabaya ya duniani. Yesu anasema wokovu wako umekufikia. Wokovu umekufikia. Wokovu umekufikia. Wokovu umekufikia. Usikubali.